Undanyi hai, Undanyi hai. Nikisema Azimio unasema inawezekana. Azimio, wacha basi nione mkono ya baba. Azimio, Azimio, mimi nimekuja kuwaomba, nimetoka Murang'a County, nikuja hapa niwaambie sisi wana Azimio, tunawaomba kwa heshima ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 imebaki siku 26 tu, muamke mapema ili sisi wote tuseme Kenya yetu, rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya atakuwa ni Raila. Na mimi nina sababu moja tunataka kuwaelezea. Kama kuna wamama hapa, wamama hai, wamama hai, wale wamezoea kutudanganya, lakini baba ametuletea Martha Karua ambaye ataangalia maslahi yetu. Na akiangalia maslahi yetu, hata vijana mko pale. Yule mtu ambaye atatengeneza economy ya nchi ya Kenya anaitwa Raila. Yule mtu amesema ya kwamba masomo itakuwa bure kutoka primary kwenda secondary kwenda mpaka university anaitwa Raila Amolo. Yule mtu ambaye atachunga economy yetu ni nani? Yule mtu ambaye anaangalia afya yetu ni nani? Yule mtu ambaye atapunguza bei ya unga ni nani? Basi nyonesheni kula za Raila Amolo Odinga. Mungu awabariki sana, asanteni. Haya, sasa wacha nialike Mheshimiwa Suleiman Chabal kutoka Mombasa.